They are in need of food and shelter for hundreds of people following the surging water levels in Lake Turkana. The lake is swelling due to increased inflow from River Omo in the neighboring country Ethiopia. The affected villages include Kalokol Center, Daraja Beach Management Unit, Impresa, Naremet, and Nasechabwin villages. The homeless victims who are forced to move away from the affected areas are now camping at Daraja area 5 kilometers away. Kila kitu tuka yani kila kitu ile malisiwa kama maji na kuja kwa fujo hivyo. Eh utumalisa sisi. The victims have been migrating more than 3 times after their houses and schools submerged in the water. The Kerio Valley Development Authority, KVDA, which yesterday visited the affected area to ascertain the situation of the displaced people brought about by rising waters, hence donated foodstuffs to affected families. Sisi tumeweza kufika mahali penye inaitwa Lodaraja na Remit Empresa, na pia tunaenda Turkana North mahali ya penye inaitwa na Sechabwin na Loktaha Mabera. A victim, John Ikingol, who has migrated 4 times, noted that businesses have been affected as there is little fish in the lake. Penye tulikuwa tunatufa manyavu yetu, penye tulikuwa tunatufa manyavu, hiyo maji imezidi. Imezidi ile nyavu tunaenda kutufa sahi, imemezi otana na hiyo maji. Na vile sasa tumeanza kusonga, hata watu wameanza kutawanyika. Wengine wanaenda sehemu nyingine, wengine wanatoka huko wanakuja, yani tunakosa mahali pa kukaa. KVDA Deputy Managing Director David Biwot noted that the situation is an emergency as the floods are as a result of climate change. Maji imekuja kwa wingi. Wale walipoteza wanyama pale wakakuja kwa samaki. Na maji imekuja kwa wingi, manyumba yao ikapomolewa na hata nimesikia samaki imeenda chini kiasi. Kwa hivyo tulipopata hiyo habari sisi tulitikia kwamba kuna emergency sehemu hii. Calvin Chitwa, TV 47.